Alinga linga linga geno. Nisini juma teni. Na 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 na. Chimuli nafusima oli kumoyo kwange oli kumoyo nafusima oli chimuli change oli chimuli darling inja mungo wefwe obone be usine sange wange baby ewe pwene indai nenyo vene na sese rusime kuvene lwulo lwe chirabi mwanzo sasa mdomo fika nimebidi sasa nilete my husband to be ambaye ni huyo sasa mimi ndio mume ulisema eh baba yes dad nimeshukuru kuona habari yako nilipata juma iliyopita ulipata habari anashukuru kabisa baba sasa kile nashangaa hata kuna mtu anatembea na wewe una watu watu wako lakini kulingana na utaratibu na mila na tamaduni za kwetu kijana anatangulia ajue kwa boma amalize kila kitu alafu kama kuna chenye kitabakia watu wa boma sasa ndio watakuja watu wako but baba mimi ndio familia kwa sababu hata familia yangu ikikuja hapa na wakose mimi nikatae hakuna chenye watafanya juu mimi ndio naishi na msichana sio familia yangu una rafiki watu wako rafiki lazima mwenye anaambia mimi hata kama hata unaonanga hata kuku anatavotanga rafiki anatembea anaenda kwa sasa anatembea peke yako tumekuwa na muda mfupi wa kupanga hizi vitu na nikasema nikuje kwanza then nitapanga alafu watu watakuja baba hata utashindwa kuwalisha sawa sitoshi endelea basi wacha tuingie kwa agenda nimekuleta mimi ninashukuru sana kujua familia na naona baba wewe ni baba mcheshi baba mwenye furaha nashukuru msichana yako pia amefuata tamaduni zako na ako na tabia nzuri kama wewe ni mcheshi mjaki tumejuana naye sio muda mrefu sana karibu miezi sita lakini sasa ndio tukue serious imekuwa ni kama miezi miwili imeisha msichana wako mimi nampenda sana baba na niko na malengo mazuri sana naye nataka akue mama wa watoto wangu ndiposa nimesema siwezi kuendelea kujificha naye kwenye msitu nikuje naye kwenye familia nijue mnahitaji nini na nini halafu nikitoka hapa nimalize kila kitu nipatie msichana mimi niende na mke wangu nashukuru ni hayo tu baba. Sasa mimi na mwili na tatu kwa kabisa. Wewe una roho kabisa. Baba mtu akijitokeza, awache shughuli zake, atembee, afike kwako, anakuwa anafanya mchezo? Isitoshe. Una mali ya kutosha. Wewe niambie tu chenye unahitaji baba, mimi nikuambie tunakupatia siku gani ama kama nimetembea nayo saizi kwa pesa nikupatie. Na unajua msichana wangu ni msomi. Ni msomi kabisa. Hakuna shida. Na unajua gharama ya mtu msomi. Kama wewe unaweza toka hapa kuwa na mjashiri, msichana yangu amesoma. Msichana yangu ana watu. Hata kuna dada yake. Amehitimu katika chuo kikuu cha walimu. Anaweza kufundisha saa yote. Dada yake. Kuna dada yake. Dada ya Jackie. Keni sawa niambie orode ni unahitaji baba. Sasa kitu sinahitaji hapa. Nahitaji ng'ombe 13. Kama unasema ni harusi. Haina shida. Ng'ombe 13. Mbuzi 6. Kondoo 4. Unajua kuna wajomba, kuna babuya, babu na nyanya wa mama. Babu na baba. Sasa kila nyanya hao ni watu wa kondoo kondoo. Washangazi ngapi? 6. Hiyo kwanza ya shangazi. Mbuzi ya kufuata ng'ombe, mbuzi ngapi? 4. Haya, pesa ya kufuata sasa ng'ombe iko. Iko pesa ya mama. Na huyu ni msomi, sio chini ya shilingi 1100. Pesa ya baba, huyu ni msomi, sio chini ya shilingi 1100. Hiyo kienda ukue sasa ukitoka hapa. Ukipanga hiyo ukileta mwezi ile unakuja hapa tufanya maagano na wazazi wako.
hiyo vitu kwanza unaweka hapa ndio tufanye. Alafu kuna pesa ya barua. Huyo ni msomi. Sasa ama ngoja kabla siendelee, ama pesa ya barua umekuja kwa sababu nimeona wewe umekuja. Unajua kuja kujulisha nyumba akujingi na mkono mtupu. Baba mimi nataka tufanye hivi. Nataka tufanye hivi. Najua msichana wako ni msomi. Lakini kiwango chenye amesoma sio kama changu kwa sababu hajafika chuo kikuu, ni mtu wa kidato cha 4. Sasa mahitaji ile umeweka ni kama mtu mwenye ameajiriwa, yani amemaliza chuo kikuu na ameajiriwa. So mimi nataka tupeleke hii maneno kwa ufupi na nikupatie utaratibu wangu, alafu utaita wale wengine wenye umesema baadaye wakuje ndio tumalize. Mimi nilikuwa naomba kama baba kwa heshima yako, msichana wako kulingana penye amefikia, naenda kuweka pesa ndani, naenda kuwekeza ili aendelee na masomo. So it means nampeleka college yenye atataka. Sasa ile maneno ya kusema 1100, 1100 ngapi, toa. Chenye nataka tu hapa, nitakupatia barua shilingi 1030, nitaweka ng'ombe 9 juu, zile kubwa, sio ndama, na nitaweka na mbuzi 4. Alafu na pesa ya wamama wa jikoni na mama nitaweka shilingi 1000. So that nikienda na yeye, yale mambo yamebaki niendeleshe. Hakuna haja nikupatie hizo vitu zote na arudi akue mkulima. Sikia kijana yangu. Kama umekubali kufaa kiatu, ikikuwa kikubwa, ikuwe ndogo, paka uitembelee paka ishi. Umesikia? Mimi najania nikisema hiyo msemo, wewe kama kijana mwenye umefanya hapo utafakari. Nimekuomba tu kwa heshima. Ngoja acha basi, wache niongee kwanza. Kuomba tu usipite kwa hiyo. Baada baba acha. Bali tu kwa ile nimekuomba, hata wewe pia utakuwa umefaidika baba. Naenda kukusomeshia na kufanya kila kitu na aishi maisha mazuri. Alafu pia naenda kumzalisha watoto. Sasa ukiniwekea majukumu mazito baba, ninaweza fika mahali nishindwe. Fikia tu kwa hiyo kiwango ili kutokea pale mimi niendelee na majukumu yangu. Nikitoka hapa nikienda nikuwa nimekuachia pesa za barua na pesa za mama na nini, alafu ng'ombe watu wangu wataleta. Fanya hivi mwanangu. Haya yote unasumumusa haya. Mimi na mashahidi, pengine mtoto na bibi yangu, na wewe una mashahidi. Na unajua kwa vingine yote wanaweza kusamea, lakini ng'ombe kimila kisheria na kwa ng'ombe 13. Moja ni ya mjomba. Ya mjomba hiyo kama siku ya harusi, kwa sababu ya tutadai tena. Tumefunga pingu, hatutadai tena. Ng'ombe ni lazima ni 13, ya mjomba moja, yangu 12. Vitu vingine kama ya pesa hivi unaweza siku nyingine ukapata kaongeza, lakini ng'ombe na mbuzi hiyo ni lazima. Na sasa tena mimi nimeona wewe unakuja kuongea peke yako. Biti ya mahari, wewe ulisema unakuja kuona biti ya mahari, unakuja na mtu mwenye anakuwa kama mshahidi. Baba, kidogo. Wewe peke yako uwezi kuja kuongea ati ya mali ati watu wako wanaleta. Sijakataa, but mimi nilikuambia mwanzo mimi ndio kila kitu. Wale wengine watakuja tu kufuata yale nimewaambia na yale nimewaelekeza na vile nimewatuma. Jackie, my sweetheart, can you speak up so that your father can understand you or can understand me in a mature way? Because unajua hizi vitu, we are going to stay together, the life is ours, not your father. So just clarify to your father that how it's going to be, okay? Please, when it comes to mahari and this, may have no say. So I have no say. So it's Jakarta, but you are the one, you are going to live that life. It's not your father or your family, it's you. So you want me to bring everything and you are going to suffer? You talk to my dad. Kijanangu. Huyu kwa maneno ya mahari, ya atakata sahi bila kutukua naongea hata yange kuwa hapa. Okay. Ya na aja, ndio mimi nimesema ungetembe na mtu wa kwako. Hata kwanza mimi naye hapa, mimi kweli kijana yangu aliaga, lakini kuna msichana wangu mkubwa. Acha yeye na akue kama witness yangu. Ninaomba. Tutairisha, let us postpone so that we can resume next week on Saturday early, like 10 a.m. Baba atakuwa amerudi na watu wangu na my brothers. Let me see watakontribute nini, because mimi nilikuwa nimeshajipanga alafu wakuje, but nimekubali ng'ombe 13, it's okay dad. Sasa kabla hujaenda, wache niite dada ya huyu. Dad, hakuna haja ya kuita my sister. Kwa ni kuna maana kweli? Wacha, hata mama yako hayuko hapa, kuna hata mjomba wako, hata kuna ndugu yako. Wacha nimuite. Wewe ita tu mama na madam. Mjomba. Madam. Madam. Naam baba. Kuja hapa.
Jackie, what is going on, my really sister? Nini inaendelea? Ebu mniambie. Jackie, yani ulichezea mchezo? Suli niambia na sambu ameoleka. Hivi ndio ulikuwa umepanga, si ndio? Is this what you planned? Hey, na sambu, I'm sorry. Sitaki. Na wewe usiwahi ongea na mimi. Jackie, kweli, my really sister. Nini inaendelea wewe na mimi? Wewe tu ni dada yangu kweli mwenyewe mwenye damu. Huyu ndio nilifanya muoe, sio huyu. Huyu alinidanganya kwamba huyu ati amesafiri ameoleka na bwana mwingine. Umewahi kuja hapa? Sijawahi kuja, tunapendana na huyu. Mnapendana wapi? Huyu ndio bibi yangu. Mimi sijakuona tangu leo ninakuona. Jaje ananifanyia nini? Jaje kweli ni nini unanifanyia tu dada yangu tu mwenyewe kweli Jackie? Is it my fault? Is it your fault? Jaje ni nini naendelea kweli? Tabia mbaya, nilikwambia wewe. Wewe una tabia mbaya sana. Umeleta aibu sana kwa hii boma hii. Umefanya nini? Sialini. Yale umetenda ni mzuri. Yale umetenda ni mzuri. He love you. Alikupenda wapi? That's up to you. Mimi niambia mama yako jana, huyu msichana ana tabia mbaya, ameleta aibu sana hapa. Na huyu ilianzaje? Na huyu naye ulianza naye wapi? Unajua msichana, madam, mimi niliona tu mafazi ya huyu jamaa. Roho yangu hata haikuamini hata kama ni bwana. Niliona tu bila yako. Yaani mtu gani anakuja kwa kina msichana? Yaani dada yangu kweli tu mwenyewe ameenda, rafiki yangu amempea pesa. Ananilagai. Kumbe alikuwa anataka kweli wafula. Baba tasiongee kweli. Inja Mungu wewe. Obone wewe usine senge wange. Baby, ewe pone indai. Nenyo venena sese rusime. Kuvene lui vulolwe chirabi. Sio wenye sehu wewe, usale wange kumoyo kwange. Kumtoka esenda huwa, enju endai esenda huwa.